Rising STEAM Stars ni program ambayo ipo ndani ya ProjeKt Inspire, na lengo kubwa ya Rising STEAM Stars ni kuhamasisha watoto wetu wadogo wa shule za msingi na chekechea kupenda masomo ya sayansi. Tunafanya hivi kuhakikisha kwamba kila mtoto mdogo ambaye ana hamu ya kupenda sayansi na anapenda sayansi kuwa na fursa ya kujifunza masomo ya sayansi kwa vitendo. Basi ni kuase mzazi na mlezi ambaye unatamani mwanao, mtoto wako awe mwanasayansi baadaye, awe daktari, awe mhandisi, basi nikukaribishe ProjeKt Inspire na programu yetu hii ya Rising STEM. Ndoto yangu mimi ni kuwa rubani, na nashukuru sana ProjeKt Inspire na Sika kwa kutuwezesha kutufundisha masomo kama sayansi, kujenga nyumba, uinjinia na ujenzi mbalimbali wa barabara. Na nawashukuru sana kwa kutuwezesha kujenga nyumba zetu. Tumejenga vizuri na wanafunzi tumeelimika. Nawashukuru sana. Tunashukuru kwa ujio wa ProjeKt Inspire pamoja na Sika, wamekuja kutufundisha jinsi ya ujenzi wa kujenga nyumba, na wametuhamasisha kwamba wanafunzi kama sisi tunatakiwa kujua masomo ya sayansi ili baadaye tuje kuwa wainjinia wazuri na madaktari. Pia tunahamasisha tena ProjeKt Inspire na pamoja na Sika, tunawaomba endelee kutufundisha vijana kama sisi wadogo ili tukija kukua ukubwani tuweze kuwa na kazi nzuri baadaye. Tunashukuru kwa uwepo wenu, asanteni sana. Nawashukuru ProjeKt Inspire na Sika kwa kutuletea ujuzi wa kujua vitu mbalimbali ambavyo tulikuwa hatujavijua bado. Pia wametuletea au wametujengea ujasiri wa kuweza kupambanua mambo ambayo sisi kama wanafunzi hatukuelezewa. Tunapenda sana kuwashukuru Inspire pamoja na Sika kwa kuja kutembelea shule zetu za msingi hapa Makuburi. Wamekuja kutufundisha kuhusu ujenzi wa nyumba ili baadaye tunapokuja kuwa wakubwa tuwe wakandarasi bora na wenye kujenga nyumba zenye uimara. Pia Sika wamekuja kufundisha mambo muhimu ya ujenzi, kwamba nyumba inabidi itengenezwe vizuri na kuwa na msingi bora kuanzia msingi mpaka paa la nyumba iweze kuwa imara. Tunapenda sana kuwashukuru Inspire pamoja na Sika, wasikate tamaa kuwaendeleza watoto kama mimi kwenye vipaji na kuweza kukuza vipaji vyetu. Asanteni sana.